ningependa kumwambia Deputy President wetu Rigathi Gachagua na kuongeleshe nikiwa Iten Grounds mahali ulikuja mwaka iliyopita. Your Excellency, wewe sasa umeanza kuturudisha nyuma. Rais wa Kenya William Samoei Ruto amejaribu kuleta wa Kenya wote kupitia broad-based government. Lakini hii maneno ya kutugawa inchi na kuongelesha section moja ya taifa, ya mlima, ya bonde, ya wapi, hiyo haitatusaidia. Kwa hivyo ningependa kusema kwamba tujiunge wote so that tuwe na one united country. Kuna mtu mmoja hapa anasumbua serikali ya William Ruto. This country has moved from tribal balkanization. This country has moved away from tribal kings. This country is a united Kenya. Mutu yoyote ambaye anachokora na kutishia rais and blackmailing the president and the government every day. Blackmail, threats to the president and this government that we worked hard to obtain, we are watching you. We are watching you. If you have been elected in Kenya Kwanza and UDA, let us support William Ruto as president. Let us support this government to deliver. We can never fight for a government and then come and sabotage. We can never allow sabotage. We support the president and entire cabinet in delivering for Kenya and the members of parliament. So, no more tribal amalgamation, no more blackmail, sabotage to the president and threats. We shall stand firm and united under William Ruto as the president of Kenya. We are united in accepting government of national unity, a broad-based government. Ndio mnaona hata kana waambia wandae na mbate wako serikali. Kwa sababu ni wa Kenya wanalipa kodi. Kenya belongs to all of us. Kwa hivyo ningeliomba naibu wa rais aweze kukutanisha wa Kenya. Mambo ya ukabila hatutaki katika Kenya. Aunganishe watu. Asiseme hii ni mtu yangu. Sisi wote ni watu wa naibu wa rais kama yeye anafanya kazi na rais wa Jamhuri ya Kenya akiwa naibu wa rais. Sisi wote kama wa Kenya tunataka Kenya ikae katika hali ya amani. Hatutaki mavuruku tena katika nchi. Tumekuwa very disappointed Lord because Deputy President is a national figure. Anafaa kuonekana kuwa mtu wa kuleta wananchi pamoja na kusaidia rais ili tufufuke kiuchumi. We are so disappointed. Deputy President anaposimama anaongelea jamii moja akisema jamii ya mlima. Si hatujui hii jamii ya mlima ni gani kwa sababu kama anamaanisha jamii ya Kikuyu, hata hapa Iten tuko na jamii ya Kikuyu, Elore tuko na jamii ya Kikuyu. Sasa ukiwa national figure uongelee jamii moja, then kila mtu ataanza kusema sisi kama jamii ya bonde, wengine sisi kama jamii ya injikavu, wengine sisi kama jamii ya bahari, wengine sisi kama jamii ya msitu. So nilikuwa nataka tu kusema yeye amechangia sana kwa siasa ambayo inaendelea katika inji. Haina nafasi ya kufanywa kazi. Watu wanapotaka kufanya kazi, porojo ni mingi, siasa ni mingi. Na mimi nataka tu kuomba Deputy President, keti chini na mdosi yako, keti chini na president, kwa sababu hiyo vita haisaidii. Hauwezi kulalamika kila siku na uko na solution. Mimi